Really? Kwa sababu gani sebe niko 100% mimbasi yangu? Jambo la kwanza mimi siwezi lala mfanya kazi wa Pauline. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wakati moja mimi mwenye nilishuhudia macho yangu, nilipoenda kwa ile nyumba Pauline. Unajua haya mambo nimekuambia singe mambo mbele ya watu na mbele ya mke wangu. Hai pia mambo itaishia hapa ndugu yangu, pia mke wangu nataka rudi kwa nyumba. Wakati nilienda kwa nyumba nikapata Pius. Mara kwanza nilienda sikupata Pius, msichana alikuwa na Pauline. Ya pili kwenda nikapata Pius mbona amepatikana kwa hii nyumba. Na katika hali ya kuvizia vizia matembezi yangu nikaona mazungumzo yao haikuwa My good people, karibuni sana. We were waiting for this mheshimiwa and good luck. Amefika. Wacha tu tumpe nafasi yake tu. Tusikie anataka kusema na nini na sisi. Mzee mzima. Vipi? Poa sana, uko aje bwana? Salama bwana. Uko salama? Salama sana. Wacha nikukaribie upande huo. Kuna nini? Mambo inachemuka ama ni nini? Labda uniambia sita. Labda utuzimie kagari isishike kelele mingi sana ya. Okay. Isikuwa ati mambo inachemuka sana. Mambo inaendeleaje? Niko salama. Labda uniambie. Umeamua kuitisha mkutano wa dharura ama kuna nini? Kuna mambo nataka nitekebishe. Mimi kama mimi mwenyewe kulingana vile najijua. Nataka kusafisha jina langu kwa media. Basi tunaenda tuzungumze. Mimi naona hata sasa hii sio ni kama ni jambo la maana kutoka nje. So ningeomba tu kama kuna jambo la maana tuzungumuze ni hapa ndani kama wanaume. Okay. Ningeomba tu. Sawa basi. So mambo itakuwa ni amesema tuongelele hapa kwa gari. Kuna nini tena? Kwani kuna jambo limejitokeza mpya? Unajua juzi mke wangu alikuwa nyumbani na nikaenda nikaongea naye. Amekuwa na malalamisho sana ndugu yangu Sano. Kaomba mimi ile mimi nilipea mimba mfanyakazi ule wa ule aliyekuwa mfanyakazi wa poli ule msichana Uganda. Na Uganda nani? Yeah. Huyo msichana amefanya ndoa yangu inasambaratika by the way. Ndio maana leo nimekuja kusafisha jina langu kwamba mimi niko clean by the way. So nashindwa vile mau msichana kumbe ile kumsaidia kutuma pesa ile nilifanya makosa ndugu yangu. Na ile pesa nilikuwa na 40,000 nilikuwa namtumia tu kwa sababu aende aanze biashara kule Uganda. Maana hapa ni Kenya na kuna walagai wengi. So sijui shida nini ndugu yangu. Lakini bwana Muriuki tulipitia simu na tukaona kila kitu. Unajua yale ilikuwa tumaandisha simu. Simu inaweza kuwa tu kama mtego. Pande wangu ni kama simu ilikuwa mtego sababu yale conversation nilikuwa tu maybe ya kuja tu kunifurahisha. So by the way napigwa vita kwa sababu sasa hii sasa hii nimetoka Kisumu. Nimekuwa na meeting. Nimetoka Kisumu sasa hii nimekuwa na meeting kule. Nataka by saa 3 niwe Eldoret. Mambo ni mengi. Nasumbuliwa kwa mali yangu lakini najua mke wangu kuna kitu anajaribu kuficha. Okay, kwani ni nini hii yenye hasa anataka kuficha ama ni nini? Okay. Nani anataka kuficha hasa, ni mke wako ama ni nani? Nani, kwanza special nani, nani atakuharibu jina langu na ni kama kulingana vile mke wangu ulivyo, ni kama uko na mpango wa kuniangamiza baki na mali yangu. Nani? Nani? Lakini Muriuki ni wewe mlikuwa na uhusiano na the Uganda nani? Yes, hiyo ni allegation. Hizo ni hizo that fools. Okay. Kitu ya kwanza sasa hivi nani yako na mimba? Mimba ni yako. Hiyo mimba si yangu. Ile kitu mimi najua ndugu yangu za nikuambia nje nikuelewe vizuri. Wakati nilipo kutana na huyu kijana kuuza magari wewe ndani. Huyu kijana Pius. Pius niko 100% niko na uhakika hiyo mimba ni ya Pius kwa sababu nje sisi wanaume yetu ongea kweli. Pauline alikuwa mchumba wangu lakini singesema mbele ya bibi yangu. Unanipata? Lakini wakati nilipoenda pale nikaona Pius kwa na uhusiano kimapenzi na msichana. Na unajua mimi ni mzee. Mimi naona mbali sana. Mimi ni mzee naona mbali. Na hiyo mimba najaribu kuwekelewa kwa sababu ya mali yangu. Lakini hiyo mimba ni ya Mr. Pius. Okay, uko na uhakika gani kwamba hiyo mimba ni ya Pius na si yako? Halafu mbona uiseme sahi?
Okay, mimi nina hakika. Sababu gani ndugu yangu Sano? Kwa sababu gani niko na uhusiano na hakika kwamba mimba si yangu? Wakati mmoja nakumbuka nilipokuwa katika natembea tembea kuangalia mali zangu, nikaona niko kwa gari, nikaona Pius na huyo msichana. Nikapigia boss wake ambapo aliyekuwa mfanya kazi kwa ile kampuni. Pia nilikuwa nafanya kazi. Nikashindwa. Kamuuliza kwa nini mfanyakazi wako atembee na hapa, nasikia kama kuna kelele mingi sana. Director, hapa kuna kelele mingi, twende pale ama tutuko tu sawa? Tusonge mbele. Anaambiwa twende pale ndio kelele at least pungue. Yes. Ati sasa kukaenda aje? Unajua ndugu yangu mambo ni mengi. Na siwezi kukudanganya. Watu wengi wanapenda kuniwekelea maneno ambayo sijaifanya. Naenda pale pa kuna nafasi nzuri tena sana. Kwa sababu watu najua ndugu yangu, mimi ni mtu tuko na mali mingi. Na tunaenda tu. Okay. Pale pa cover safe. Gari yako iwezi fanywa kitu chochote. Ndio maana naogopa, napeleka polepole, naogopa. Unajua uko safe. Uko safe sana. So Watu wanajaribu kuniharibia jina ndugu yangu. Wanakuharibia kivipi? Ni kwa sababu ya mali. Ni kwa sababu tu ya mali. Sasa mtu kama mimi, mtu mkubwa kama mimi, hata unajua wewe rafiki yangu sana. Sisi kwa na kuzika mapenzi na mfanya kazi wa nyumba. Lakini Muriuki, zile message tulipata pale kwa simu, ilikuwa ni simu yako na simu ya nani? Ndugu yangu, wacha nikwambie kitu moja wenye umesahau. Message. Unajua siku hizi pia mtu anaweza kuja na hapo, I think tuko sawa hapo. Hapa security iko sawa hapa kweli? Hapa security iko sawa. Sure. Ama atuende pale tu. Naambiwa tusonge mbele. Ninaogopa kwa sababu unajua huko kuna kani kama lafi, gari yangu ni very expensive sana. Sitaki iguzwe hata. Hapa security, security si mbaya hata kidogo. Okay. Sababu zako za kusema hii member ni ya PIUS ni gani? Ndugu yangu, wakati mmoja nikawa katika mkahawa, nimekuambia pale awali ya kwamba kuna siku nikampata huyo mfanyakazi wa Pauline na akiwa na PIUS. Na ukiangalia pale awali, PIUS amekuwa akinipiga vita. Kuna siku tena nikamuuliza PIUS, wewe tangu lini umekuwa CID wa kuchunguza mimi mwenyewe? Wewe umeandikwa na nani? Na kumbe unajua mimi, kwanza nikwambie ndugu yangu. Unajua PIUS anataka kuchukua mali, pesa, anapenda, yani mtu anapenda pesa sana. So ukiangalia vizuri PIUS ni yule mtu maybe anatumia msichana. Akuja fanya nini? Ndio aniwekelee. Unajua Muriuki, wewe sema mimba ni yangu. Tuseme hii mimba ya nani si yako, ni ya Stano. Wewe sema hivyo bila kujua kwamba Stano na the nani walikuwa na uhusiano. Ndugu yangu, ni kama basi unasahau kidogo. Nimekueleza vizuri. Hapa iko sawa? Hapa ama ikoje? Hapa iko sawa, naambiwa hapa iko sawa. Okay. Ile kitu mimi nilikuambia ndio ile. Kwa sababu gani sasa niko 100% mimba si yangu? Jambo la kwanza, mimi siwezi lala mfanya kazi wa Pauline. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wakati moja mimi mwenyewe nilishuhudia macho yangu. Nilipoenda kwa ile nyumba Pauline. Unajua haya mambo nimekuambia, singe mambo mbele ya watu na mbele ya mke wangu. Api mambo itaishia hapa ndugu yangu. Pia mke wangu nitakarudi kwa nyumba. Wakati nilienda kwa nyumba nikapata PIUS. Mara kwanza nilienda sikupata PIUS, msichana alikuwa na Pauline. Ya pili kwenda nikapata PIUS mbona amepatikana kwa hii nyumba. Na katika hali ya kuvizia matembezi yangu, nikaona mazungumzo yao haikuwa kwa maana hiyo nyumba mimi ndio nilikuwa nalipa. PIUS alipatikana kwa hii nyumba mna gani? Nikamwambia wewe ulikuwa unalipa nyumba ya Pauline? Mimi nilikubuka nilipa hii nyumba. Wewe ulikuwa unalipa? Nilikuwa nalipa hii nyumba. Simo. Ule kijana na pesa ndugu yangu. Ule kijana na pesa. Huyu mwanamke ameniambia si ndugu kijana. Huyu yani maskini hoye hai. Ana kitu. Ulikuwa umelipa miezi kangapi ndugu yangu? Okay, mimi nyumba nilipa once. Nilipa miezi 6 safari moja. Yote once kwa yote 5000 miezi 6. Times 6. Hiyo ni around 150,000. Ndugu yangu, na unajua mimi nilikuwa namwambia ahame pale. Unajua kuna wanaume wengine, wanaume tunajifichanga. Usiongea vitu mambela ya bibi. Unaweza mwanamume, unajua. Unajua kitambo wewe unakuwa tuidi kama tutano, unanipata? Tutano. So unajua nilipo kuchukua mke wangu nikaona unajua msina lipo nielezea mambo mingi, akaeleza akasema kwamba ana shida. So
Ndipo vikuwa ya nyumba, mimi nimelipa nyumba, maneke ni kuna uru kuenda pale. Ni kuenda pika pa chakula pale, wani pata ndugu yangu. Mm. Zani kapanda Piusa kwa hapo nani. Mm-hmm. Piusa nataka ni kwenye nyumba. Baada kumita mali wa mkahawa, kaniambia bwana. Ni kuna na mpango na umusichana. Nikamambia, hiyo ni mamba kawaida. So mimi nikenda kukamata chupa sangu mbili. Kukamata, bada napenda Guinness. Sani kuenda kamata chupa sangu mbili, tatu. Tukapia so, lakini, ili kinajua kweli, iyo mimba ni huo kijana. Mimi sijawahi na yeye msichana sijawahi. Ujawahi. Tukiita the nani hapa atasema the same. Unajua? Na sijui kama kweli lakini sijui tu kuogopa mwite. Mwite mama of my own principle. Mimi nataka kila kitu. Unajua hata the nani akifika hapa atasema amebebwa na hii gari mara ngapi? Ah. Wao sijui. Mama kama si gari zako zimembeba mara ngapi? Maybe maybe tukae supermarket tukwenda maybe tukununua vitu kwa ajili ya aliyekuwa boss wake. Okay. Wewe umeona the nani na Pius mara kama ngapi? Ah, kwa macho yangu ni mara tatu. Lakini ile inashuku nisema kwamba mimba ni huko jana ile siku niliwapata ilikuwa majioni around saa moja. Matembezi yao unajua kijana na Pius na gari. Mm-hmm. Pius na gari anatembea kwa mguu. Mimi nikawa katika njoo ni wacha hii gari. Kule nyingine bado iko pale imeharibia kidogo nilipea mfanya kazi anagongesha huko. Ile gari unajua ni kwenda nusu kama ni yangu na ile unajua ile watu hajaijua. Hii ndio watu wametambua sana. Mm. So wakati nilipomwona nikaona ai matembezi yao kulinga tu matembezi masungumuzo pale kwa bad kuongea unajua nani akwa na kunya pombe. Mm. Lakini unajua pia sikana nuka mlevi. Lakini bado nikuulize. Yes, yes. Mimba ya Juliet ni yako kwa sababu unasema ya nani si yako, ya Juliet ni yako. Juliet ni mimba si yangu ndugu yangu. Unajua sisi ni watu kubwa na siwezi kudanganya. Juliet kama amesema mimba ni yangu, then ndio allegation tena. Hiyo si yako. Ah, si yangu. Alizo kwa kuja hapa ndugu yangu muite. Aha. Mm. Ukimuita kuja hapa sema mimba ni yangu, na mimi najua mimi pesa ninazo. Kama sasa hivi niko hapa na 100 hapa. Siko hapa 100,000. Nataka kumaliza hapa nikupatie ndio hadi nipitie hapo. Mimi hata sihitaji pesa sana. Okay. Mimi nikijua kweli ndio itanifurahisha zaidi. Ningeomba tumuite the nani kwa sababu unajua allegations ni allegations eh. Mm-hmm. Tusikuwa hapa tunaongea na the nani hayuko hapa kujibu mashtaka. Na tafadhali sitaki mtu akuje kupiga na gari yangu. Hii gari sitaki kuvita kwa hii gari. Hakuna vita. Tuelewane. Kwa maana any damage utagharamia ndugu yangu. Naomba tushuke basi hata tupige hiyo interview nje ya gari. Ah sawa, hamna shida. Naomba tushuke tu. Naomba munipigie simu the nani kama atapatikana. The nani angepatikana ingekuwa the best sana ndio akuje. So ladies and gentlemen, I know this is very short. I hell apologies, lakini hakuna haja turefushe videos na hatupati ukweli, si ndio? Heriwe kidogo kidogo spiced up, lakini tunaendelea kujua ukwe. Kwa hivyo as we are talking as right now, hiyo mimba si yako. Ah, mimba si yangu ndugu wangu, nimekata. Mimba si yako. Mimba si yangu. Naomba muite akuje. Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Naomba nitafutia the nani, tumpe dakika kama ngapi hivi? Dakika tatu.